And Niguo tugicoke twa thabari tugiye na muthenya mwega athani Jehova ngaithe witu uyo turatene na tene we wagire ni kugocwo ona gutio na kwambarario ni ngoro citu na meciria maitu ruci ni ruru rwega ngai ni twa kunenehia muno na tuga wi mwega na tuga gutirie ngitawe kuona Jehova tukiraranitie ona tutiriganite ngai no ni watu matucemanie muthenya uyu ngai muthenya uyu ithe witu ni twa utanjite na tukauga ni tuguka ni tondu wohiki wa Ngai na muthamaki wa aria me muoyo ni tongoreti andu kuma miena na miena na tugakinya haha gikaro giki mwathani o haria twarikanirite ni tuguka nigetha ngari igemio tucoke tue thabari tuthi kuu kungi mwathani ni turagucokeria ngatho ni tondu wa thabari iria ciukitwo na kinya haria tukinyite ngai ithe witu ni tukuonete ona ningi ni tukuonete muno ma magucokeria ngatho na twatiarirwa riaku
kuona wi mwihokeku na gutiri wihokeka waku Jehova riu ningi nitukuma haha tuthi kuria turathi kuona muhiki Jehova ni twakuhoyo utwarane na ithwe no tugitire kwi mauru mothe maria Satan yakikorwo akiwetie na baba tugitire Ngai wa aria me muoyo ni tondu ntui aria magitiritwo niwe ni mathiaga na magakinya mwathani ni turahoya ningi Ngai the witu ni tondu ona wa kuria turathi igongona kwa haya Jehova twarane na ithwe kinya turikinya ihinda ria kuruta igongona riri na turike wega na rikorwo rigaciire ni undu wa ngumo na ugoci wa ritwa riaku ni tugukugoca Ngai na ni tugukwambararia muno mwathani ni tondu wi mwega mahinda-ini mothe ithe witu tutongorie na ungitutongoria mwathani no turiuga ni wega na twambararie ritwa riaku na ni thiini wa ritwa riaku Ngai na roho na Jesu Kristo twahoya ona twetiki. I'm the bride of the day, looking forward to a great, colorful day. I'm excited, calm, looking forward to meet Nganga in the church. And to Nganga, I want to say I love him and I look forward for our life together. Thank you. Yeah.
When you're ready to come in, I believe also the team is ready to walk in here. Thank you. So we just want to hold him in. You can go ahead. Thank you. Thank you. Come to a very special time. We'd like to welcome the bride, and she will be brought with her parents today. As we are still standing, I will invite Reverend Muhu to open this occasion with a word of prayer. Baba, katika jina la Yesu, tuarinua na tuaribariki jina lako. Tazama wewe ni Mungu, na kando yako hakuna mwingine. Tazama bali tumefika ni wewe, na yale yanabakia Bwana tunakugojea. Tazama tuko hapa kwa ajili yako. Tumekuja ili tulinue na tulibariki jina lako. Tumekuja hapa baba wetu, kwa ajili ya ndugu yetu Nganga na Susan. Baba wetu na Mungu wetu, wacha na ukawatenda mambo mazuri. Wacha ukawashindanie maisha haya wanaenda kuanza, ukawe pamoja nao. Nasi ambao tumekuja kushangilia,
Naomba wakae pamoja nasi, ukatutenda mambo mazuri. Sisi zote twajisungusha na damu ya Yesu. Omba neema ya Bwana na ushindi wa Bwana. Wacha na ukaonekane tukianza, na hata mwisho tutakomalizia, tutalinua na tulibariki jina lako. Hakika wewe ni Mungu, na hakuna aliye kama wewe. Safari nyingi tumetokea Bwana, wengine wametoka Nakuru, wengine wametoka Nyeri, na hata wengine wametoka Nairobi, na Baba tazama umekuwa pamoja nasi. Kwa hivyo tunafurahia kuona ni wewe Bwana umetutenda yale. Pokea sifa hata na shukurani. Tuajiachilia mikononi mwako, tukianza ukae pamoja nasi ukatushindanie. Tufikapo mwisho tutasema ni wewe na tulinue jina lako. Tuajiacha mikononi mwako tukijua ya kwamba umesikia na unatenda. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu ndio tumeomba na ndio tumeamini. Kubwa Bwana asifiwe. Tupige shangwe na vigelegele kwa siku ya leo. Haleluya. Sisi tumefurahi kuona siku ya leo. Bwana asifiwe. Tukaribisha waimbaji. Watakuja, watatuongoza wakiwa pale kwa pambio na sifa. Karibuni sana. Haleluya. Haleluya.